unapatia watu bunduki na huko na amani. Na mimi nataka kubadilisha hii maneno ya NRT. Hii si NRT, ni lewa. Lewa ndio wanajificha nyuma ya NRT. Ni lewa down. Na ni mzungu anaitwa Ian Gray. Yeye ndio anapeana bunduki pande hii na anapeana radio na ako na amari ndani ya hiyo lewa downs. Amari ambaye inapaswa kutungwa na serikali sasa iko kwa mkono ya private. Kwa hivyo kama iko amari kwa private sanctuary, what is an amari doing inside a private sanctuary? A private sanctuary inaweka bunduki, inaweka automatic rifles, na inaweka mabunduki ndani ya private sanctuary. Why? What? Kwa nini isiwekwe chini ya OCPD? Kwa nini isiwekwe chini ya polisi? Kwa sababu polisi ni utumishi kwa wote. Lakini bunduki ambayo inakaa ndani ya lewa na inasumbua usalama ya Isiolo, lazima hiyo ichunguzwe. Na hii maneno nimesema tangu zamani, na kila wakati tutairudia mpaka hiyo amali itolewe kutoka private. What the question is, what, why should there be a private, in a private sanctuary, why should there be government guns? Why should there be an amali? Why should there be G3s in a private sanctuary lower down? Wachana na mambo ya NRT. NRT ni jina imewekwa lewa inajificha. Lower downs ndio inajificha nyuma ya NRT. Na Ian Craig ndio anajificha nyuma ya NRT. Na anahakikisha watu wahame ndani ya hii kuro. He has interest in Kurobisanovo. Hako na interest ndani ya ardhi yetu. Na hatuwezi toka ndani ya Isiolo sisi. Na mimi nataka sisi wananchi ambao munapewa shilingi pesa nane, pesa kidogo kidogo, ya kugawanya wananchi wa Isiolo. Unakuta inasema iko komitii na mtu anapewa 1,100, 1,200, viongozi wengine wanapewa pesa ili watetee lower downs. Sio NRT, ni lower downs ndio inamaliza watu wetu.